Ya msikiti na tuko na Swebe Santana, ni mmoja kati ya nguli kwenye tasnia ya movie hapa nchini Tanzania. Swebe, pole sana kwa msiba huu mzito wa mzee wetu Hashim Kambi. Asante sana, nashukuru. Natamani jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu na jinsi ambavyo ulipata taarifa uweze kutuelezea vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu vizuri kabisa mzee Hashim Kambi, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya manguli kwenye tasnia ya movie. Labda wengine watakuwa wanajisaulisha, lakini kwa mimi nafahamu kwamba kazi yako bora kipindi chote. Karibu kaka. Asante. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu sisi wote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mzee Hashim Kambi ni rafiki wa kila mtu. Hakuna mtu ambaye hakuwa rafiki yake. Binafsi mimi alikuwa mzee wangu, na mara nyingi tulikuwa tukizungumza mambo mengi sana, hususan kuhusiana na maisha. Kazi yetu ya sanaa tunaifahamu, kila mtu anafahamu. Usipojipanga hakuna wa kukupanga. Kwa mara nyingi tulikuwa tukishauriana hivyo, na dakika za mwisho hivi nilikuwa naye karibu sana, kwa sababu nakumbuka kabla ya Ramadhani tulikwenda Zanzibar. Kuna kazi kwenda kule tukafanya kidogo, tukarudi. Baada ya kurudi tukawepo karibu sana katika mwezi wa Ramadhani kwenye hizi hafla za mataasisi kualika watu, na mara nyingi alikuwa akinishauri vitu vingi sana kuhusiana na maisha. Binafsi nimesema tumeondokea na mzee wetu. Sisi kama vijana, mtu ambaye pengine alikuwa akitushauri, akitunasi kwa mambo mbalimbali, sasa hayupo tena. Kwa hiyo tumeondokewa na mtu. Tasnia huwezi kusema kwamba kuna pengo, lakini kuna mtu muhimu ambaye ameondoka, na sidhani kama nafasi yake ile inaweza ikapatikana katika wazee tuliokuwa nao. Wazee kwenye tasnia yetu ni wachache mno. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine msiba huu kwetu ni mkubwa, na sisi wasanii tu, wadau wa filamu, wadau wa tamthilia, lakini pia dakika za mwisho mpaka umauti tunafahamu alikuwa kazini, alikuwa anafanya dubbing. Dubbing ni kutafsiri tamthilia zile za Kikorea, Kituruki, kutoka kwenye lugha husika kuja kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo alikuwa anafanya dubbing huko alipokuwa akifanya, lakini pia na Azam pia alikuwa akifanya hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapiga miguu yote. Kwa namna moja ama nyingine tumempoteza mtu, na kama ilivyo kawaida sisi ni binadamu na ni watu wa Mungu. Kila mmoja atafika kwa wakati wake, atarejea kwa Mungu. Kwa hiyo kwa namna ya pekee tumepoteza mtu. Wewe ni mmoja kati ya nguli kwenye tasnia na inawezekana labda ushawahi kucheza naye filamu moja au tamthilia moja au tamthilia tofauti. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuvutia kwa mzee Hashim Kambi enzi za uhai wake na kazi zake? Hashim Kambi karakta ambayo yoyote utakayompa ataitendea kazi. Ni mtu ambaye haangalii we ni nani, lakini utu uzima wake, busara zake, chochote kile utakachomwambia kwenye kazi yuko tayari kufanya kazi na wewe, alimradi tu makubaliano yawe sahihi. Ni mtu ambaye hachagui, habagui. Kitu gani ambacho kinakuvutia au kilikuwa kinakuvutia zaidi kwake? Labda alikuwa anaonyesha utofauti kwenye tasnia, kwa maana ya kitu chake cha tofauti ambacho wewe binafsi unasema yes, huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao nguli lakini ni hodari, ambao amekaa kwa muda wote kwenye chati za juu bila kufifia. Mimi niseme tu alikuwa ni mtu wa tofauti, na ndio maana mzee Hashim Kambi amefanya kazi mpaka Marekani. Mzee Hashim Kambi amefanya kazi na Wagana. Mzee Hashim Kambi amefanya kazi na wa Nigeria. Hii filamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, na ndio maana baadhi ya watu walikuwa wakimuona, sio kwamba sisi wa Tanzania tu, hata baadhi ya mataifa ambao walikuwa wakichakata filamu ama tamthilia mbalimbali walikuwa wanaona karakta yake na umuhimu katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa kiasi kwamba mpaka baadhi ya mataifa walikuwa wakifanya naye kazi. Wakati anarudi Marekani, kama umetoborea siri ambayo tulikuwa tufahamu sisi wengine, unajua kuna zile ambazo nyinyi mnakaa kwenye kambi mnazungumza. Mazungumzo yalikuwaje, zile moment alizokutana nazo Marekani na vitu kama hivyo? Mtukitishie kwa ufupi kidogo. Sio mtu wa kujikweza. Hashim Kambi sio mtu wa kujikweza. Tofauti labda ningeipata nafasi hiyo mimi ningevimba, na zile clip mpaka leo zingekuwa zinaenea mtandaoni kwamba lakini yeye pengine kama hivi umesema surprise kwako, lakini baadhi ya watu wanafahamu namna ambavyo aliweza kufanya kazi. Kina Van Vika, nani asemjua Van Vika Afrika kwenye film? Amefanya naye kazi, mtu wa karibu kabisa.
lakini ni maisha ambayo aliyachagua yeye kwamba yuko low profile na maisha yake yaendelee. Ikitokea kazi popote pale anaweza akaenda kufanya. Wewe ni mtu wa kimungu sana kwa maana unasali mara kwa mara na ni mtu ambaye hauna maskendo kwenye tangia uingia kwenye sanaa. Msiba huu unatuacha na funzo gani na ni neno gani ambalo tunataka tuondoke nalo? Tunatakiwa wana tasnia wote tupendane, tuache unafiki. Sisi wasanii wa Kitanzania asilimia kubwa tunaishi kinafiki sana. Kwenye sanaa kuna unafiki vibaya mno. Tunatakiwa tutengeneze upendo wa kweli. Leo hapa watakuja watu wataigiza, lakini kiuhalisia walikuwa si marafiki wa kambi. Na sio kwa kambi tu, wengi si marafiki wenyewe kwa wenyewe. Isipokuwa panapotokea janga ndo mtu anajirudi. Kibinadamu sawa, uko sawa, lakini kiuhalisia unatakiwa uishi kama wanadamu wengine wanavyotakiwa kuishi. Peleka neno moja kwa wasanii wenzako, labda kwa hicho ambacho unakisema, labda iwe funzo na sehemu ya kujifunza kupitia msiba huu wa mzee Hashim Kambi. Neno moja ni kwamba tuishi kwa upendo, kwa sababu sisi sote ni wa Mungu na tutakufa tu. Yaani tukae kavu vyote utakavyokaa, kuwa na afya njema itakavyokuwa. Lakini kumbuka kwamba kuna siku hutakuwa katika ulimwengu, hutakuwa katika ile tumbo la ardhi. Kwa hiyo kikubwa upendo. Upendo ndo kila kitu. Tupendane, tusaidiane, tutengeneze hata magrupu yale ya shida na raha, kwa sababu ukiuhalisia tuko proud huko nje, tukikaa huko tunasema sana mimi ndo hivi, lakini tukija likikukuta jambo tunatafuta pa kukimbiliana, na namna ambavyo tunaweza kukimbiliana ni kwanza upendo ndo utatufanya tusogeleane karibu tuweze kufanya mambo makubwa zaidi, lakini kinyume